Nikimalizia. Tutaita mkutano. Salama. Na tutamjengea barabara. Tutaweka dams na tutaweka usalama. Lakini pia viongozi tunataka tuongee, tufungue roho. Mtuambie, mbona sisi tumependa nyinyi? Mbona nyinyi hamtupendi ile kiasi tunapenda nyinyi? Tutaongea. Kwa sababu hii kura ni msema kweli. Na ndio kipimo cha mapenzi. Kwa sababu hii mdomo unaongea tu, lakini siku ya pale kwa debe unajua mapenzi imefika kiwango gani. Sisi tutasaidia hapa Samburu. Tutafanya kazi mingi, lakini tunataka pia tukubaliane going forward, hii harusi yetu ni ya ukweli ama ni ya kujifichania? Ndio tukubaliane tuende mbele tukiwa kitu kimoja. Si mungetaka tukae chini na viongozi? Alafu usalama KPR tutaongeza. Na wewe governor ukubali vile ulikubali, na wewe uwalipe, tusaidiane. Uwalipe ndio tuongeze. Na muambie vijana, nyinyi viongozi, maneno ya wizi wa ng'ombe umepitwa na wakati. Hiyo utamaduni umepitwa na wakati. Na ni lazima waepuke na mambo ya kuiba mifugo. Wakubali tumelete hustle of fund, wakope pesa wafanye biashara. Hii wizi ya ng'ombe, hiyo biashara siku yake imefika mwisho. Na niseme, waziri wetu wa usalama amesema, Inspector General of Police amesema, na ninataka kusisitiza, police officers wetu ndio wakulinde, lazima wajilinde kwanza. Wewe kama uko na silaha unatisha polisi na hako na silaha, itakuwa mbaya. And there is nothing wrong, because the police officers to protect you must first protect themselves. True or false? True or false? So wewe mgaidi uko na buduki, usijaribu officers. Sasa wewe unakuja kutisha mtu na iko na buduki, sio ni kama kuchukua mayai kutupa kwa hii ukuta. Si mayai yako itafujika? Tukubaliane that police officers must first protect themselves for them to protect the rest of us. So let nobody try them, because hiyo itakuwa ni ujeuri na ni mambo ambayo hawezekani. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Samburu, na kwa niaba ya rais pia hatulalamiki sana, kwa sababu tulipata kiwango si mbaya. Hiyo 42% tunasema asante. Ni vile tu tungetaka tukue juu ya ile mzee, kwa sababu hakuna kazi amefanya. Unajua hapo ndio tuko na shida. Hata hiyo mzee kupewa kura si makosa, ile hatuelewi anapewa kwa kufanya kazi gani. Unajua kama hakuna kazi umefanya, hakuji hapa Saburu miaka 5, hajegi kanisa, hajegi shule, anapewa tu bure. Sasa hiyo ndio hatuelewi. So hiyo tunataka tukubaliane, tubadilishe, tutengeneze, ndio tukae pamoja. Ya mwisho, nataka kuchukua nafasi kwa heshima niulize wale viongozi, akina mheshimiwa Leshomo, wale walikuwa ile pande, kujeni kwa serikali. Kuna haja kukaa huko? Kuna haja? Sisi tumefungua mlango. Siambe rafiki yangu nimeambia kuja kwa serikali. Mheshimiwa Mason, kuja kwa serikali. Uchaguzi imeisha. Imeisha. Ile mzee mlikuwa unamfuata, mambo yake imezima. Hakuna bahari anaenda. Sasa wewe unafuata mtu ambaye hana serikali, hana chochote. Mkuje kwa Rais William Ruto, tukaribishe nyinyi. Nataka kuambia hao viongozi wote wetu wa UDA, wale walikuwa pande ile, tuwakaribishe. We are one people, we are one nation, we are one county. We welcome everybody. Wale walikuwa pande ile wakuje chini ya William Ruto, tushikane, tujenge Kenya yetu, tuweze kusonga mbele. Tumekubaliana?
Ningetakia nyinyi Christmas jema. Nikirudi Nairobi, president akija kesho nimsalimie. Nimsalimie. Nimwambie afanye bidii afike hapa Maralal, eh? Mwaka ujao akuje pia hapa Maralal ndio pia muweze kuonana na yeye. Na anampenda. Anampenda sana. Tukiongea jana nilisema salimia watu ya Samburu. Waambie tunawapenda na waambie mimi sitawachana na hawa. Wakipiga kona mimi napiga na hawa. Hata wakienda kwa yule mzee tuna furaha sana na tumeshukuru sana Bishop, asante sana. Tumeshukuru.